Hili mali ni ya kwenu. Mimi nilifikiri uliolewa wewe. John boy. Kaka, nina mitihani iliyopitiliza. Wewe bange unalitumia vibaya. Uzi. Sikiliza, ujinga tu na mbavu. Una uwezo kufanya chochote. Mimi nitafanya ninavyotaka. Sio watoto wa kiume tu, hata watoto wa kike pia wanafanyiwa. Kwa sababu mimi bibi yako nimefanyiwa, hata maremama. Kilio kikabaki koni, macho yakaanguka ardhini. Tunasema hapana tena kwa miili yetu kutekwa, kwa damu kumwagwa ovyo, kwa desturi chungu zisizo na huruma. Tunasema hapana tena kwa mwili wangu kupangwa, kwa sauti yangu kufungwa, asili yetu. Oka. Lazima lange usalama bwana. Nyuma vipi? Sahi. Lete maneno. Kuna maneno wapi wakati kuna mitihani tu? Mitihani tena? Kaka, nina mitihani iliyopitiliza. Mitihani gani? Kaka, ni ulisi. Yaani blaza alipofariki tu unatambua fika ameacha nyumba na shamba. Sasa yule mwanamke akiolewa ni nani atalisi? Uzi. Hili mali ni ya kwenu. Hili ya kwangu mimi, usituko wawili. Anamaanisha kwamba alipokufa kaka yako ulobaki ni wewe. Ndio. Sasa nani tena mwingine anataka mali? Kaisi, unajua kuzungumza point, unajua. Yaani una point paka zinanipenya kwenye ubongo, yaani nashindwa kuzibeba kwa sababu ni maneno makali sana. Kiukweli nimekuelewa. Nisikize nikwambie. Yule mwanamke nisipoweza kummiliki, siwezi nikamiliki fedha, siwezi nikamiliki mashamba, siwezi nikamiliki ile nyumba. Wakati huu inatakiwa na mimi maisha yangu yabadilike. Hiyo ndio point. Yaani maisha yangu kwa wakati huo natakiwa badilike. Sasa mimi nimekuelewa. Sitosikia cha ndugu wala cha nane, cha mnadi swala wala cha mwazini. Wanaongeaga. Kumbe. Endelee. Unajua lakini wewe ni kijaga kwako. Ile moyo unakuwa open. Lazima. Lazima unakuwa free huko neutral. Kula chuma hiyo. Kula dadeki. Kula chuma. Bwana. Yaani unavyoona yeye nimekuja peku. Bwana unaona? Yaani nilikuwa nimebugika sielewi. Yaani akili ilikuwa imechanganyikawa. Yaani imechanganyikana imestaki. Lazima uvurugwe. Sasa hivi niko na uwezo wa kuingiza gia. Sasa hivi niko vizuri. Nakuona. Utakunywa soda. Utakunywa soda. Bwana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Nakuona. Hata sura umechangamka. Sasa hivi na amani. Basi sawa. Bwana. Usisahau kwenye mkono wako. Ukipata. Okay. Safi. Haya, utakumbuka. Jiacha hapo. Kaja daia utakuwa au kaja. Nimeshaanza. Haya bwana.
Sina shida ya salamu yako. Nilikuwa nakuja na kufuata wewe. Mimi nilikuwa nakufuata wewe. Wewe wakufanya janja janja kumtorosha mjukuu wako asifanyiwe tohara. Bibi, hivyo vitu si wanafanyiwa watoto wa kiume? Sio watoto wa kiume tu, hata watoto wa kike pia wanafanyiwa, kwa sababu mimi bibi yako nimefanyiwa, hata marehemu mamako pia tulimfanyia. Kwa sasa hivi ni zamu yako mjukuu wangu. Bibi, hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Na hivyo vitu watu wanakufa, wanatoka damu nyingi, wanapoteza maisha yao. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho bibi yangu. Nisikilize, wewe bila kufanyiwa tohara huwezi kukamilika kwa mwanamke. Umenielewa eh? Na katika desturi zetu huwezi kuolewa, lazima ufanyiwe tohara ili upate mwanamume akuoe. Bwana bibi, siwezi kufanya kitu kama hicho. Hiyo ni mila na desturi zetu, kwa hiyo lazima ufanyiwe. Usipofanyiwa huwezi kukamilika kwa mwanamke na pia huwezi kuolewa. Umenielewa? Hapana bibi, siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe umekuwa wakati naongea naomba ukae kimya, mpumbavu wewe. Nimeshasema lazima ufanyiwe tohara. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Utafanyiwa. Siwezi. Kwa nini usiwezi? Sifanyi. Kama mimi ndio bibi yako lazima nitakufanyia. Usinijibishe mpumbavu wewe. Kilio kikabaki koni, macho yakaanguka ardhini. Tunasema hapana tena kwa miili yetu kutekwa, kwa damu kumwagwa ovyo, kwa desturi chungu zisizo na huruma. Tunasema hapana tena kwa mwili wangu kupangwa, kwa sauti yangu kufungwa. Asili yetu iwe tiba, isiwe jeraha. Hapa mtaani pote yameenea kwamba wewe utaki mjukuu wako afanyiwe tohara, hivyo umemtorosha. Chuma chako kiko jikoni. Hivi mimi nawezaje kumtorosha mjukuu wangu wakati najua fika hizo ni mila na desturi zetu? Wewe mjukuu wako umemtorosha na hakuna asiyejua hapa kijijini. Watu wote wanajua kama mjukuu wako umemtorosha. Leo unasema wewe muongo, nafiki mkubwa. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Sisi bange tulikuwa tunaitumia kama majani ya chai. Tunakatakata, tunaponda, tunachemsha kwenye chai, tunachuja, tunakunywa. Wewe bange unalitumia vibaya. Sikia nikwambie. Una cha kuzungumza, una cha kuongea. Hapa tuko kwa njia. Kitu gani ambacho unachokizungumza? Kitu gani ambacho unachokizungumza? Wewe ndio una akili. Kwa sababu haiwezekani dada yangu mimi akose haki katika mji wake. Ameishi na mumeo kwa miaka mingi sana. Leo hii mnataka mumdhulumu kibanda chake? Inawezekana vipi? Nisikize kwa makini. Naomba nisikize kwa makini. Yule ni mke wa kakangu. Upande wa pili ni mke wangu. Nisikize basi. Kakaangu tayari ameshafariki. Amemwacha mke, ameacha na nyumba. Mke sio wa kwangu tena. Ile nyumba ndio nyumba yangu. Mimi nyumba lazima nilisi. Sawa sawa. Dada yangu mimi nilifikiri uliolewa wewe. Kumbe aliolewa dada yangu mie. Sasa kama ameolewa dada yangu mimi ndio mwenye haki ya kulisi pale. Usinitukane wewe. Usinitukane. Unanitukana? Unanitukana? Wewe kifua chako kinafanana na dadako. Mwili wako kwako wewe unafanana dadako. Dadako kaolewa. Njoo naye olewe. Au njoo na mimi nikuoe. Njoo nikuoe. Wewe pale hapa uziki. Panauzika. Kama mimi niko hai, nitapambana kadri ya uwezo wako kisha dadangu anapata haki. Sio wewe. Panauza. Mimi nauza. Siwezi. Kwani wewe unataka kusema nini kwa mfano? Unataka kusema nini? Sikiliza. Ujinga tu na mbavu. Una uwezo kufanya kitu chochote. Mimi nitafanya ninavyotaka. Angalia. Vikalio vyake kama vitonge vya bwimbwi. Acha mambo yako wewe, tamaa mbaya pale kwa dada yangu. Mwenda wazimu wewe. Dada yangu mimi kosa yake kwa sababu ya kwako wewe. Wewe nani? Bado sukuma bado kidogo sukuma. Taratibu basi. Sukuma tena, sukuma. Sukuma tena. Sukuma tena. Sukuma tena, sukuma.
Sukuma mara ya mwisho, sukuma. Sukuma kwa nguvu, alafu nyamaza. Jitahidi basi. Ya mwisho. Pole. Vipi tena? Mbona kama hivyo? Vipi Shem? Mbona kama hivyo tena? Mama ameshika kidedea hili swala la mimi na rafiki yako. Hataki hata kusikia mahusiano yetu. Kama unavyojua mimi ninavyopenda rafiki yako. Siwezi kuachana naye, lakini mama hataki kusikia kwa sababu rafiki yako bado lile swala anajalifanyia kazi. Kwa hiyo mama hataki hata kusikia, maana anasema kwamba mila na desturi za kijiji chetu bado hajazifanya. Kwa hilo ondoa shaka Shem. Mimi nitamfuata na nimshauri. Maana wiki ijayo vijana wote ambao hawajafanya jandoni wanatakikana na yeye ni mmoja wao. Sasa hilo lisikumize kichwa. Sawa shemeji yangu? Sawa, nakutegemea. Sawa. Alafu kingine Shem, hapa si pali sahihi pa kukaa. Hapa kuna hatari nyingi. Kama vipi tungeondoka twende nyumbani? Basi twende zetu nyumbani. Hapa si pali sahihi. Eva, vipi? Nimefanikiwa. Lakini nini usiniambie? Mtu amepoteza maisha. Wangu. Mke wako pia amepoteza fahamu. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini imeshindikana. Kwa hiyo ninachokuomba, naomba mchukue umpeleke sehemu nyingine akapate tiba mbadala. Na kutegemea wewe, yaani ndio maana njia yote najua hapa kijijini hakuna mtu anayeaminika kama wewe. Miaka yote vizazi kwa vizazi tunakutegemea wewe. Nimejitahidi sana, lakini mambo mengine ni mambo ya Mwenyezi Mungu, sio mimi. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu baba. Sasa nitampeleka wapi? Ni kweli, lakini hata mimi pia ni binadamu. Kuna siku nyingine nashindwa. Kwa hiyo fanya tu haraka, mchukue mpeleke sehemu nyingine. Basi twende basi. Twende ndani. Una nini? Niache niende. Usiku ulikuwa kimya, moto ukang'aa pole pole, wazee wakaita majina, roho zikatetemeka. Walininyanyua bila kuuliza, mikono baridi, macho magumu, ni desturi wakasema. Mwili
tukalia ndani kimya, kisubila ridhaa, ngozi ikapasuka taratibu, kilio kikabaki kooni, macho yakaanguka ardhini. Tunasema hapana tena kwa miili yetu kutekwa, kwa damu kumwagwa ovyo, kwa desturi chungu zisizo na